1, 2, 3. Wa baba, wa mama, mina mina. Siku ya kesho ni siku iko special. Beba jamaa yako yote mzima. Ufike kwa Free Mwela, quartier Karajia. Utakuta kule ekipi yote mzima ya wa orateur 12 na mjumbe trésor atakuwa pale juu ya kufungula watu. Wewe una problem. Wewe kumfungua. Beba jamaa yako yote mzima. Kuya kwa Eglise Club du Salut, utapata solution kwa problemi yako. Mina kuita, beba jamaa yako mzima, beba marafiki yako. Siku ya kesho, ni contre la possession individuelle. Utakuwa delivre kama una maproblemi yako. Ushisabu, adresse, numéro 5, Avenue Mwela, quartier Karajia. Aksanti. Très bien.